Nikitisi no kitade kuyenyenya. Uja kusanga mtu ga imiri debu atiro bele jukasi. Nga siche yanja kati na inge mbele. Ya kwata kwa. Nika nyamu. Noma nikati ngawe mbatika mbele. Kuru uli usanga. Ngari iriti. No, natamili kalega. Jeri wecho ngatamili kalega. Mba nalira bide wa munangi. Talimu kalega. Neka. Ngakataka mbele. Kati mbanja kakunonya. Etufu lirirua. Echamu lirirua. Etufu. Nafunye dagala. Nkita ne dagala liange. Neta kakunye. Wali. Ato nyinyo nyoro. Nze wali jira yu. Umahika je efu. Mbari ya sibe mku. Atoni itafu. Atoni baba meji ya mweji ya. Anana beji ya. Awake kama yusumani implantiza na lelo. Silikoni. Teliva na feeling. Teliva. Kumaka. Anzi chiva kuchiva wani. Mbasi kuteku kubiori nyi. Kati nadili gira. Kati chempu kula. Vita naka ntuka angi. Akati. Akali. Kano kabele testa. Kwa nini ndeyo kipi. Nakasoka yana ububina wemba njaka kufanya waka no fake nga mbiyo. Ugenko mtutavwa. Ugenko mtutavwa. Nika nga tuka mfumisi. Nangomanya wadi mfumise kaka sponge. Kakati lino. Gwoli nyanyiza kwa wada uli nyanyiza. Kasoko liku. Dina ku. Uya gala kona. Njama wadi ya dana. Wali mwusese kuwa. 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 Kuwa takuchi. Be. Ati nga yafunye testa. Kana kano yendo le 20 wakarabe ika. Wakarabe. Tundi kumudu. Nga mkuwa takuchi. Kono nya kawogo kawana. Kati yungu siku kutese uwa. Bambu za dabli ya kano nya inakola vye kona. Kakati yungu singa kakati kaveko. Inebele bali tundi la kona. Kulino unabunu. Simanyo batufo bachamo nonu ni serichamo. Sako mumwa. Asoke ntunge ko. Aneda sebo. Olo mchala we. Olo mchala we. Asi mutesti. Nuna nino nuna lirito ofe bufi. Tuti mutesti. Hali watu mbani nye ni ririmbani. Wanji sebo. Kuli mulado. Wangoli te wala katisa tuwa cheba nukuka nidi nodi. Wanji sebo. Hukule kichi. Hika nao temu jaja mebja kulia buimutu. Bia kwe. Bele ya kulia. Obo miseta gala wano panado. Atika tuwacho dairo mide panado. Ebele panado. Mkuwa biya kula bila kuna. Ela chokona la kama otongo haja kukwa mbandu. He? Nika kutura baby. Neda sewa. Saya kwa mwa. He? Kanyike ni matutele kwa. Ha ha ha. Linda kwa TV zifeko. Ya wa. He? Linda kwa. He. Mwuchi. Nikanaye kutubiku bibi. Neda sebo. Mugambi. Kanzi jenywa. Ah, nawe nika. Mama fumitali no. Tuli mwezi. Ah! Nawe mdiki. Tuli mwezi kwa wikila Maria. Chukadela. Tuli mwezi kwa sapule. Sapule. Mwezi kwa kuchete wa wikila Maria. Haiti mwezi kwa mamu chono. Na tuwa tuchimuanga muja ya mabeli. Mubiriba tupili serious. Mwezi kwa sapule. Tuwe kati. Mwezi kwa sapule na ina traffic. Ah! Bele testa. Ah, alors vous voulez dire que c'est un bagamba? Un petit. Ba.
Munanga nevyo kumayumba kuno bogenda obukana kimoma lako era buli chola batunula butunduzi wa chite ati kufuna chokana vya mushoko bako cha nyamba ati na uri mukusini kamusini chibunyo ah munanga ndekanyaga lokwaga kumayumba kano tola babula bitulisa maso kuba chiri wano tereza ah nayi Mugambi, oh my God, question me on Mugambi. Oh Mugambi, get him back.
Kana mugambe tinagala mukafanya nemfito luto. Ai kwa kwina mwaba. Gogoba mutalamu. Ulugwa bazala kulia buli. Inamfunisa. Aja kula mwana wangi nange mbe no mwana. Atendi na omkazi kulia kana kitenu ali ali buli. Nange ne chai mgale mugambe. Thank you.